Wewe unatoka wapi? Si nimetoka supermarket. Kufanya? Kupata samora. Hey. Yeah. Mama kaya hii. Yeah. Kumbe mimi nilifanya makosa kuleta wewe America. Badala ya kusema lugha ya tasi unanisemesha lugha hapa. Uacha ikae. Linda. Yeah. Umepika chakula gani? Kuna lasagna. Tunakwenda McDonald's. Mimi siwezi kula hiyo chakula. Unasikia? No. We kind of take up a long time, man. You know what I'm saying, right? I'm getting my pie. We're rolling down. Now, where's the party, y'all? On Friday, we'll be in Houston, Texas. Then on Saturday, we'll be in Dallas, Texas. Then on Sunday, we'll be in Kansas City, Missouri. See you there.